Kuna uhusiano mkubwa kati ya kutembea kwenye kusudi la Mungu na kuona miujiza. Kwa maana mtu ambaye anatembea kwenye kusudi la Mungu ni rahisi zaidi akaona miujiza katika maisha yake, akaona mkono wa Mungu kitenda mambo kuliko yule ambaye atembei kwenye kusudi la Mungu. Unaposoma katika Biblia unaona miujiza mikubwa kama ya Yoshua kusimamisha jua. Lakini ukifuatilia utagundua kwamba Yoshua alisimamisha jua sio wakati anafanya mambo yake mwenyewe, ni wakati anatimiza kusudi la Mungu katika maisha yake alilopewa. Afanyeje? Awarithishe wana wa Israeli Kanaani. Kwa sababu anatembea kwenye kusudi la Mungu, ndio tunamwona Yoshua akitembea katika miujiza. Sijui unahitaji miujiza gani katika maisha yako, lakini ni vizuri ukaangalia kwamba je, mpaka sasa unatembea kwenye kusudi la Mungu kwa kiasi gani, kabla hata hujasema mbona Mungu hatendi miujiza kwenye maisha yangu. Kwa sababu ukija kwa Elia Mtishibi anaambiwa kabisa kwamba ukija sura ya 17 pale anaambiwa kwamba nenda kwenye kijito fulani ukakae huko, maana nimewaamuru kunguru akulishe huko. Na kweli alipofika pale penye kusudi, ndipo ambapo alikuwa anaona kunguru wanakuja na kumlisha chakula. Kunguru anaita chakula asubuhi, anaita chakula cha usiku. Kwa nini? Ameenda pale ambapo ndipo alipoamliwa kwamba akae pale, alafu ataliwa na kusudi la Mungu. Je, hapo ulipo umeamliwa na Mungu au unafanya haraka kwanza kumnyoshea Mungu kidole kwamba Bwana, mbona Mungu hatendi? Mbona Mungu hajibu maombi, anajibu ya wengine? Kusudi la Mungu huwa linamsukuma Mungu kufanya miujiza kwenye maisha yako, kwa sababu hafanyi sasa tu kwa ajili yako, anafanya pia kwa ajili yake. Mimi nakupa changamoto ya unalijua kusudi la Mungu katika maisha yako? Lakini je, unaliishi? Fanya hivyo alafu uone kwamba kama hautauona mkono wa Mungu ukitenda miujiza katika maisha yako. Barikiwa sana.